Hiyo Mombasa Road inakalisha mtu ya traffic yao ni kubwa sana. Kwa hiyo ndiyo kwa Mombasa Road. Sina kwa na vibrate. Halo? Nimefika poa. Ah, hapana, sikushikwa na kafyu. Hai. Amujalipo na ni end month? Ni mara ya kwanza ama? Inamaanisha by nini? By next week kama utakuwa umelipa then itakuwa ni noma sana. Hapana. Tusiongelee mambo ya BBI. Tusianze mambo ya siasa. Nani ametupigia? Ni Simon. Kananiza kani nimefika poa. Wajalipo hao. Kuna delay ya salari.